Na mimi ni moja ya watu ambao watu wanatapeliwa sana kwa jina langu. Naomba mtusaidie wananchi, wasikubali kutapeliwa. Mtu anajitokeza anasema mimi katibu mkuu kiongozi. Na shida hapo ya milioni 5 naomba unisaidie. Hata siku moja siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ukiona mtu, yani wananchi wajue kwamba ukisikia mtu anakuomba kitu kwa jina la mtu, usikubali, kwa sababu sisi serikalini hatufanyi hivyo. Ni utapeli tu. Mwingine anakudanganya, anakuambia twende nikupeleke Ikulu. Au shida yako nitafikisha Ikulu. Anamwacha nje pale, anaingia hapa, anazubazuba, akitoka ambaye mambo yake yashamaliza nifungie hela zangu. Kuna utapeli mwingi sana wa namna hii. Na wengine hata viongozi wanatapeliwa. Kwa hiyo tunarudia tena na tena, najua Salva Imamu ameshawaambia, lakini tunasisitiza sana kwamba wananchi wawe waangalifu. Wasikubali kutapeliwa. Na kuna watu wamepoteza hela nyingi sana. Yeah. Lakini hatuwezi kuipiga vita tabia hii kama watu wana kwa Kiingereza wanasema gallop. Yeah, unasikia mtu anakupigia simu na we unakubali. Unampelekea hela au nini? Hapana. Ni vizuri ku verify. Kwa sababu utapeli ni mwingi sana. Sana. Na unachafua sana jina la viongozi mbalimbali wa serikali. Watu wanafikiri wao ndio wameomba hela, kumbe ni utapeli mtu. Kwa hiyo ninawaomba sana waandishi wa habari, msaidie message hii ifike kwa wananchi. Asanteni sana.